Nikipiga mfano wa wanaume, tufahamu katika vita hivyo hivyo vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwapanga masahaba katika safu kwa sababu ya kupambana na maadui, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshika Uhud au fimbo ndogo, akawa anawalinganisha masahaba katika safu: simameni vizuri katika safu, kwa sababu Waislamu wanapigana kwa safu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Nidhamu haikosekani hata katika vita kwa Waislamu. Ndio maana ukaona wanaume wamekaa kivyao, wanawake wamekaa kivyao. Ndio nidhamu ya Kiislamu. Bwana mmoja mapenzi yakamfanya afikirie mbali. Alifikiria kwamba Mtume si amefika fimbo akiwasawazisha watu na kuwaweka sawa katika safu, na leo ni mapambano baina ya Waislamu na hawa Makureshi, na Makureshi wana hasira kisawasawa kwa sababu ya waliofanywa katika vita Badri. Leo ni siku ya kulipiza. Huyu bwana akawa yeye amejua leo hakuna kurudi nyumbani, ni kuelekea peponi tu kwa yule ambaye atabahatika. Mtume katika kusawazisha safu ya Waislamu, yule bwana alianza kujipeleka mbele mbele na kutoa fungo lake nje ya safu. Angalia mapenzi yanapokufanya wewe uanze kufikiria mambo ambayo watu wengine hawafikirii. Mtume katika kuwasawazisha akamgusa yule bwana kama kumpiga, lakini pigo la kumsawazisha, sio pigo la kumuumiza. Alipoguswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia: ya Rasulullah, aujatani, umeniumiza ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasul. Mtume amekuumiza kwa kukugusa na fimbo ama kama mswaki? Sasa ikiwa nimekugusa wataka vipi? Labuda an aktasa minka ya Rasulullah, nataka kulipiza kisasi. Masahaba wakamshangaa na Mtume akamshangaa. Sisi tuko kwenye kupambana na makafiri na wasawazisha Waislamu kwenye safu, yajitokeza mambo ambayo ni gharibu. Huyu bwana sahaba wafuasi wangu ataka kulipiza kisasi kwa sababu nimempiga kwenye tumbo? Bada gani tena? Naam, sawa, njoo ulipize kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwadilifu, akamwambia njoo ulipize. Mtume alipokuja kusimama mbele yake na maswahaba huku wakimshangaa huyo bwana aleto sawadi, akamwambia: ya Rasulullah, uliponigusa kwenye tumbo mimi nilikuwa sina nguo, tumbo langu lilikuwa nje wazi, na mimi nataka nilipize tumbo langu nikiwa nje. Dari vita vingine sasa vaanza, na watu wako kwenye kupambana na makafiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifahamu hapa kuna jambo. Huyu bwana ataka kuwafundisha watu darsi fil hub, darasa katika mapenzi. Rasulullah akaondosha nguo yake katika tumbo lake, akamwambia: haya, chukua fimbo ulipize. Yule bwana alionekana amemrukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na akimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijihusisha mwili wake na mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakashangaa, mbona pia na sisi sasa tena imekuwa ni masala ya takbir na kumbusu na kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza: kwa nini umefanya hivi? Yule bwana akamwambia: ya Rasulullah, hali ambayo nashuhudia makafiri walipojipanga na sisi tulipojipanga, mimi hapa nishajua hakuna kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimeamua na nikafikiria
kwamba sitaki kuondoka duniani, nataka kabla sijaondoka mwili wangu ugusane na mwili wako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata haya ndio mapenzi maswahaba wametuonyesha. Hatuwezi kueleza moja baada ya nyingine mifano ya mapenzi ya maswahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutosheke kwa wanaume na wanawake. Nikimalizia